quel video. Ho spinto. Atu anaona kitu ya ujinga. Hey. Na huwa na watch content yako? No, mimi ni watch kwa simu yangu. Una tripod stand? Tripod stand sasa unajua sometimes nataka nitoke full. Na unaona hii kitu inakuweka nusu. Ununua tripod stand refu nini? Yeah, sasa ndio nataka nikuwe yani full time YouTuber. Umejua? Nikipik nataka kubai group sasa. Umejua? Eh. Nilikuwa nime give up nataka kuacha. Aki mimi jana mimi by the way uko mwezi wa nini nilikwambia ndakuja Oktoba. Yeah, niko ndio kwanza kukua player. Na kwa player nyingine tu aje? Visit. Visa ama inaitwa aje? No, not visa. Visa to apply mwenyewe. But nikikupatia invitation letter. Oh. Yeah. So ndio tutakana ni apply. Bila hiyo uwezi pewa. By the way, nililearn a lot from Dosha. Yes. Nililearn a lot from Dosha when I was doing kazi in the beginning. Hii kitu iko lo... Ati sijui exposure and focus are locked. Okay. Simu yako iko clear sana. Really? Kola hori. No. Lioba amejua how to do it. It's okay, Baba. I know you're hungry. Where's the kata kukula? Bali? Challenge. Yeah, nan. Yeah. Oh, okay. Oh, man, you know, manyata. Yeah.
now we have some background. I was saying, my name. That was not there or in England. Never seen a lot of videos and not yet. But you must have the people attacking. Eh? Ese ndosi yanga sindu. Baba, what are you doing? Eh. Utafute jibu uende uoshe choo. Yeah. Kama to get my body. Eh. Losi ya mulubu kusundia vitu zingine usinini. Hiyo kitu ameniambia locked tena. I think nimetemba nayo. Ndio situ. Atu ni kuja hapa na nikwenda. Kwa job. Kwa job. Heja huku silavaso michi nguvo. Kaso michi? Nchichi anga kibabi. Ah, nchichi anga bongo? Eh. Oh, mwale bakulanga? Bakulanga, nje mbenja cha mtumba ne nje bakusila bakula. Bakula savula hii. Nenyola chisendi chukwe kuwa uploada. Chivideo kuli babandu ba. Nenja huku lao chivideo and stuff. Eh, huku la siya kuli. Yeah. Alafu mchuli nenye nje. Abene nyenje lu chinende view furia ndipe mai fulani asukue nende kumuyehe. Ah, alafu ni wewe ukola sasa. Emunini? Emtila na akola. Lakini wako ni, sina bone video chomwe na ukola. Chomwe ni notina na ukola kila chichanga sana. Lakini wako ni ngora kwa SK passing ngira kusa ni nita. Chomwe ni ocha na mwa mumbo la sir receiving ya sir ready. Eh. Eh ndahole mpyo. Yeah. Mm. Sikie benya kana uvone umwene ya khokhola. E part ni go golo sa mlo bokuso ino ga ro sia hota. Bana na go rena na sa me de khuile. Sentse go putse. Bollo mundi senda kolor. Se khala hota. Nanga no bona ba no di. O di nini? Wa chakile. Eh. Sawa, hofunge video nono bukulo ora. I channel hola sor. Bye guys, that was African village way of sweeping the house. So I'm done. Thank you for watching and kindly don't forget to subscribe, like, comment and share it to your friends. Bye, see you in the next one.